Adhabu. Amen. Nataka kuwasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu najulikana kama Evangelist Pastor Peter Karanja, na mimi ni wa On Fire Agape Ministries. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa ili tulisikie neno la Mungu, na pia tuweze kulitafakari na pia kuamini ya kwamba ni pumzi ya Mungu ambayo huwa inaongea wakati neno lake linapohubiriwa. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka kushukuru wasikilizaji wetu ambayo wako pembe zote za ulimwengu. Bwana awabariki sana. Tumepata ujumbe ya kwamba watu wengi wamebarikiwa kupitia neno hili la Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka kuhakikishia kwamba watu wataendelea kulisikia hili neno na zaidi, na pia kubarikiwa zaidi, na pia tumjue Mungu zaidi, na pia yeye atakuwa rafiki yetu zaidi, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anavyopenda. Wakati tumemkaribia Mungu, Biblia inasema na yeye atatukaribia. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo si kazi ya bure tunafanya, si kazi ambayo haidhaminiwi na Mungu mwenyewe. Wakati tunalinena neno la Mungu na kulisikiza, Mungu mwenyewe anatukuzwa, Mungu mwenyewe anainuliwa, na hivyo anakuwa ni msaada wetu wa kila siku na kila kitu, kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu na uwezo wote. Jina la Bwana lisifiwe. Kabla sijaendelea, kama ilivyo kawaida, nataka kukwambia kwamba katika On Fire, sisi kama On Fire Agape Ministries, tuko na mitandao zetu ambazo tumenakili haya mahubiri, na unaweza kuyapata wakati wowote unapoyahitaji. Jina la Bwana lisifiwe. Na mtandao wetu unajulikana kama www.onfireagapeministries.org, www.onfireagapeministries.org. Pia tuna watu ambaye wanapenda sana kutusaidia kuhakikisha ya kwamba hili neno linaendelea na mtandao huu wetu wa redio unaendelea bila matatizo. Na kuna namba yetu ambayo haijabadilika. Namba yetu ya M-Pesa ni 0729981320, 0729981320. Msaada wako utakuwa umetufikia katika On Fire Agape Ministries, na tutakuwa tunashukuru sana, na Bwana wetu atakubariki sana. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo nataka kuingia moja kwa moja katika neno letu la siku ya leo, na ujumbe wangu ni ya kwamba God is able to guide his own people. There is always God's guidance katika maisha ya mwanadamu. Jina la Bwana lisifiwe. Katika Biblia, kitabu cha Mithali, nasema ya kwamba kuna njia ambayo mtu anaona ni sawa machoni pake. Na Biblia inasema ya kwamba lakini ile njia inaweza kuelekeza mtu katika uharibifu na katika mambo ambayo si sawa. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo Mungu ameahidi ya kwamba ili mtu awe mkamilifu ni lazima kumtegemea Mungu katika mienendo, hata mahali popote ambapo anaenda. Jina la Bwana lisifiwe. Na wakati mtu anakubali kuelekezwa na Mungu, wakati sisi tunakubali kuelekezwa na Mungu, tuna uhakikisho ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo litakuwa ni ngumu, hakuna mambo ambayo yatatukwaza, kwa sababu tunamtegemea Mungu atuelekeze na atuendeshe katika njia anayoona ni sawa. Jina la Bwana lisifiwe. Hata wale ambao walikuwa mbele yetu walipotaka kujitafutia njia ya kupitia, waliona ya kwamba haitawezekana, kwa sababu walikuwa naenda wanapotea, walikuwa wanaenda na wanaanguka. Lakini wakati wanamuamini Kristo, wakati watu wanamuamini Mungu, yeye ana uwezo wa kutuelekeza katika njia iliyo sawa, katika njia iliyo ya fanaka, katika njia iliyo na ufanisi, katika jina la Yesu Kristo. Tunaposoma katika kitabu cha Zaburi,
Kitabu cha Zaburi 32 aya yake ya 8 Biblia inasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Jina la Bwana lisifiwe. Hapa kuna uhakikisho ambao ni wa hali ya juu ya kwamba Mungu ameahidi ya kwamba kwanza atakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu mwenyewe ndiye anayejua njia sawa. Mungu mwenyewe ndiye anajua njia ambayo ina baraka. Mungu ndiye anayejua njia ambayo haina hatari. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo ya kwamba tukimwamini na kumtumainia Mungu ili ya kwamba atuelekeze, sisi yeye atatufundisha na atatuonyesha njia ambayo tutayoiendea. Njia ambayo haitakuwa, njia ambayo itakuwa na amani. Njia ambayo haitakuwa na furugu. Njia ambayo itakuwa na baraka katika jina la Yesu Kristo. Na anaendelea kusema ya kwamba nitakushauri, jicho langu likikutazama. Jina la Bwana lisifiwe. Hata ingawa anatuelekeza via yeye, jicho lake litakuwa likituangalia ili ya kwamba njia tunayoipitia, hata kama kuna hatari, Mungu mwenyewe ana nguvu zote. Jicho lake linatuangalia, jicho lake linatuona. Hata wakati tuko katika magonjwa, wakati tuko katika hatari, jicho la Bwana haliondoki kwetu. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nataka kukuhakikishia ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutuelekeza kwa njia ambayo ni njia sawa katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Yohana 16 Biblia inasema, katika kitabu cha Yohana 16, ilikuwa ni wakati Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake. Jina la Bwana lisifiwe. Na wanafunzi walikuwa na hofu sana, watawachwa na nani? Nani atakuwa akiwaelekeza? Jina la Bwana lisifiwe. Lakini tunaposoma katika kitabu cha Yohana 16 aya yake ya 12, Biblia inasema, hata bado nikali ninayo maneno mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Jina la Bwana lisifiwe. Wanafunzi walikuwa na hofu. Mungu Yesu alikuwa akiwaongoza, Yesu alikuwa akiwaelekeza. Njia waliopitia walimtegemea Yesu, lakini sasa Yesu anaondoka. Mstari wa 13 Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo hata wakati wetu wa sasa tuna uhakikisho ya kwamba Yesu mwenyewe alisema ya kwamba Roho Mtakatifu atatumwa. Yeye atawaongoza na atatutia katika kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, kwa mambo yajayo atawapasha habari zake. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kukubali kuelekezwa na kuongozwa na Kristo, kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye atakayetufahamisha ukweli ambao uko mbele yetu. Biblia inamtaja kama Roho wa kweli. Kwa hivyo roho zingine zote ni za uongo. Roho wa Mungu ndio Roho wa kweli, na mambo ambayo atatuelekeza, mambo ambayo atatuambia, ndiyo mambo ambayo yana msaada, mambo ambayo yana ufanisi katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana awabariki wakati tunamtegemea Mungu, na yeye atatuelekeza, yeye atatuongoza katika njia iliyo sawa. Bwana awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakuabudu Baba yetu. Tumejua ya kwamba wewe ndiye unayetuongoza. Tumekubali ya kwamba wewe ndiye kielelezo kizuri. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Asante Mwokozi kwa sababu ya kutushughulikia. Asante Mwokozi kwa sababu sisi wanadamu
Baba tukutegemea utatuelekeza. Baba umesema hata jicho lako halitaondoka kwetu. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Asante Mokozi kwa sababu wewe ni mwema. Asante Mokozi kwa upendo wako. Asante Mokozi kwa shughuli zako kwa sababu ya sisi. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Baba tunakuomba, ninakuomba siku ya leo ya kuomba kila mmoja anayesikia ujumbe huu ajue ya kwamba akimtegemea wewe, akikutegemea wewe baba yangu, utamuelekeza kwa njia iliyo sawa, utamuelekeza kwa njia ya ufanisi, utamuelekeza kwa njia iliyo na amani. Walio na shida utawaelekeza ili ya kwamba wakatoke katika ile shida, kwa sababu wewe unaelewa njia iliyo sawa. Katika jina la Yesu Kristo, Baba ninakushukuru na kukutukuza. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. On fire, a double.